Eklabu ugia Atalanta FC nseo moko Jacqueline Juma ni goba ikorete Sofapaka egolie mase noti Ekero City Stars barwe temakari yegolie mase Monabidco United kolende ekemina no kia wate tigwe na wati oteli ya bange nkelegi ya Taska ama nakarebi bangi Sharks abu ase Sharks banyo olete obobui wichigulisa to asibire egento agwa kerete mono omokosh William Muluya. Kiangalia Taska wametufunga na mipira za kurushwa na saa zingine inahitajika labda rusha labda mmoja akafunga na ile nyingine Ryan akafunga. Kupata nafasi za wazi za kufunga ndio walipata but hawakuzitumia. So kwetu ilikuwa ni jambo la kuudhi sana kwamba tumefungwa na mipira miwili ya kurusha. Sasa vijana wenyewe walijiambia kwamba hatuwezi acha yale mabao mawili yakaenda hivyo. Tutapigana paka dakika ya mwisho. Naweza sema congratulations kwa Kariobangi Sharks, wameonyesha mchezo mzuri. Pili, naweza sema makosa ambayo yamefanyika ni yetu sisi wenyewe, tutajilaumu. Tuna lead 2-0 first half, then my opponent anakuja na komboa magoli yote. Na ukiangalia pia sisi tumepata nafasi mingi sana za kuweza kudhibiti mpira wote, lakini sasa tunatupa yale nafasi zetu. Kwa hivyo ni mambo ambayo lazima turudi tujite mkutano kama team na tuweze kujua kwamba mpira ni nafasi zile umepata ndio unatumia. Sharks wamepata zao wametumia. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo pia mimi kama kocha linanitatiza kwa sababu tumefanyia kazi safu ya ushambulizi na leo wametufanya kazi yao na pia pale nyuma pia tumeweza kuachilia nafasi mingi ambazo